Usafiri kutoka mji wa Garissa kuja hapa Nairobi umetatizika tena katika eneo la Kona Punda baada ya barabara kukatika kutokana na mafuriko. Usafirishaji wa bidhaa muhimu pia umeathirika, huku wafanyabiashara wakilalamika kuwa bidhaa zao zitaharibika na kuwaletea hasara kubwa. Kwa sasa wasafiri wamelazimika kuvuka barabara hiyo kwa miguu licha ya hatari inayowakabili. Hapa inaweza tokea maafa ingine, watu wapita na mguu. Sasa hivi mgonjwa alikuwa ameletwa hapa, amepitishwa na mguu. Kwa hivyo hakuna namna ingine, lakini tunaomba serikali wawe haraka iwezekanavyo hii njia itengenezeke. Hiyo ndio maombi yetu. Tumesema ya kutosha, lakini naona watu wanalegea kabisa upande wa serikali. Nilikuwa naelekea mkutano Nairobi, lakini yale nimeshuhudia kwa hiyo maji, kusema ukweli, sioni kama nitapita tena hivyo. That is a very risky experience. Aki walai, Mungu atusaidie. Naomba hivyo tu. Hapa bila ilivyo si mzuri, kwa sababu sahi boda tufanyi kazi vizuri, tunasumbuliwa na serikali. Kwanza ni gharama kubwa kwa wale wafanyikazi wa Garissa, kwa sababu mizingo ikifika hapa Mandoko kufika Garissa inatumia gharama the same na mahali imetoka. Sasa wananchi wanaumia. Sasa serikali tunawaomba mfanye haraka kwa bidii, muweze kuunja kutengeneza njia hapa ili watu waokoke. Sasa hii ni mwezi mmoja imeisha na hatujui tufanye aje. Mashirika kutetea haki